naomba uchague Twizy, kati yangu mimi au hizo pesa. Nataka jibu sasa hivi. Nitaachana na yule mwanamke. Niko tayari kuanza moja, lakini sio kukukosa wewe. Unaniona mimi mtoto, si ndio? No. Nimewaza sana. Mai, nimelifikiria kwa kina sana hili swala. Lakini siko tayari kukupoteza. Unadanganya. Kwani ni mara ya kwanza mimi na wewe tunaongea kuhusu hili swala? Ni mara ya kwanza? Si unapenda kuniona naumia? No, usiongee hivyo Mai. Sawa. Nimekuelewa vya kutosha. Msamaha wako sio kitu kwangu Twizy. Mpaka nione unafanya kwa vitendo. Nimechoka, nimevumilia vya kutosha. Inaniuma. Sawa. Kuna kupambazuka asubuhi. Mimi nitamfuata yule mwanamke na nitamwambia ukweli. Sawa? Come on. Usilie basi. Nakeshima. Nisamehe sana. Ninaumia mwenzio, second choice. Mwenzako unanipa wasiwasi. Kije, una dakika moja tu ya kuongea hapa. Na ndani ya hiyo dakika moja sitaki kusikia ukizungumzia habari ya mahusiano. Bila shaka utakuwa umenielewa. Nakuelewa vizuri sana Melan. Na uko sahihi. Na jambo la msingi sana nataka kuzungumza nawe. Ni kuhusiana na wewe jamaa ambaye uko naye. Hivi Kije, ina maana wewe ni kiziwi siku hizi? Muda mfupi hapo uliopita si nimetoka kukuambia sitaki kusikia habari yoyote kuhusiana na mahusiano yangu. Vipi kuhusu masuala ya kazi? Swala la kazi tutaliongelea, lakini ile jambo pia nataka nikwambie ni la umuhimu. Najisikia uchungu kuona kwamba mtu ambaye nampenda kwa dhati anaingia kwa mtu ambaye hana mapenzi ya kweli. Hivi unajua unachekesha kweli? Wewe ungekuwa na mapenzi ya dhati kwangu ungenisaliti? Au unajitoa ufahamu? Alafu sikia, na mambo mengi sana ya kufanya. Yaani kama hichi ndio umenisimamishia hapa uniambie, ni bora uniache niendelee na kazi zangu kuliko kubaki hapa nasikiliza habari zako zisizoeleweka. Melan, ni kosa gani hilo lisiosameheka? Mbona nimekuwa nikikuomba msamaha kila kukicha, kila wakati? Hebu nisamehe basi tuanze upya. Hivi unajua unachekesha sana Kije. Kwani unajali nini kuhusiana na mimi? Hivi ungekuwa unajali ungeweza kutembea na rafiki yangu? Au unajisaulisha? Muda mwingine ukiniona tena, usije ukazungumzia habari ya mahusiano. Zungumzia kuhusu biashara. Jali maisha yako. Nashukuru sana mjomba kuweza kuitikia wito wangu. Na jambo la msingi sana ambalo wanahitaji tuweze kuliongea leo. Ndio maana nimepita hapa. Kwa hiyo nimekaa nikafikiria sana, nikaona kuna haja nikushirikishe hili swala kwa sababu ni jambo la heri ili ufahamu. Tunafahamu kwenye familia yetu tuko wachache sana. Kwa hiyo nategemea kufunga ndoa na itakuwa ni ya haraka sana. Kwa hiyo naomba uweze kunisupport katika hili jambo mwanzo mwisho. Nahitaji kuoa mjomba. Kwanza nikupongeze sana mjomba. Kwa sababu mpaka umeamua kuoa, mimi mwenyewe nimefurahia sana. Nina imani mjomba unamuoa yule binti mwenye pesa, si ndio? Hapana. Mwanamke ambaye anaenda kumuoa ni yule Mai.
Unajua mjomba, mimi na Mai tumepitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano yetu. Tangia tukiwa chuo mpaka hapa tulipofikia, inaonyesha kabisa kama sisi tuna mapenzi ya dhati. Kwa hiyo nimewaza sana, nikaona pesa si kitu, ila tunapaswa kuwa na mapenzi ya dhati. Ndio maana nikaona niweze kumwoa yeye. Bila shaka utaniunga mkono mjomba. Hivi mjomba, uko timamu kweli wewe? Unajitambua kweli mjomba? Niko sawa mjomba, niko sawa, na hili swala nimelifikiria sana. Hapana mjomba, itakuwa umelogwa. Yaani mjomba, ushakula limbwata hilo. Mai ni nani mjomba? Haufahamu Mai? Mai ndo mwanamke anayempenda. Hivi Twizy, usahau unaangalia mwanamke ambaye mwenye mapenzi ya dhati kweli? Wewe unampenda ufukara atakusaidia nini? Mwanamke ambaye hana mbele wala nyuma. Unashindwa kupanga mipango na mwanamke ambaye anakusaidia. Haya mjomba, mmesimamisha ujenzi. Hivi kweli huyo Maya anaweza kumalizia hiyo nyumba? Mimi hayo yote naelewa sana mjomba. Lakini mpaka nakwambia, manake nimekaa nikawaza hivi vitu kiundani zaidi. Mjomba, pesa ni pesa na siku zote huaga zinatafutwa. Lakini kiukweli amani huwezi kuja kuitafuta. Kwa hiyo nimefikiria sana tu, na ndio maana nikafanya huo uamuzi. Naomba sana uweze kunielewa mjomba, na unisapoti katika hili. Haiwezekani mjomba, kwa hilo mimi siwezi nikakusapoti hata kidogo. Huo ni msala wako mjomba. Mimi nikajua mjomba habari za ndoa unamwoa Melan, kumbe unaenda kumwoa Mai. Mai ni nani? Lakini mjomba, hakuna lakini nini? Mai ni nani? Mai ni nani? Yaani mimi sihitaji kusikia kuhusu hilo. Lakini mjomba, wewe umeoa. Mbona shangazi hana pesa na mnaishi vizuri tu? Hakuna shida kuishi na mwanamke ambaye hana pesa. Alafu jukumu la kutafuta pesa ni la mwanaume, sio mwanamke. Mimi nitamwoa Mai bana. Naona sasa mjomba umekuwa. Sasa hivi umeota mabawa. Na kama mjomba utakuja kwangu kuhusu kumwoa Melan, tutashirikiana. Lakini ukiniletea upuzi wako kuhusu Mai, siko tayari. Sintoshirikiana na wewe kwa jambo lolote lile. Za saizi. Salama, karibu. Asante. Samani, sijui Twizy nimemkuta. Vipi nikuitie? Hapana. Hata hivyo ujio wangu hapa ni kuja kwa ajili yako. Naweza kupata nafasi ya kuongea na wewe? Sawa. Unajua dada, nimekuja kuongea na wewe kama mwanamke mwenzangu. Kuna mambo ambayo nayasikia huko nje, hivyo nilikuwa napenda unihakikishie wewe mwenyewe. Hivyo wewe na Twizy mna mahusiano gani? Mapenzi hisia, huwezi kimbia mahali unapopenda. Labda tu nikwambie ukweli Melan. Najua itakuuma sana, ila Twizy mimi sio kakaangu, ni boyfriend wangu. Unapoteza muda visenta, makuvuliwa nyeti na wapenzi feki. Ukishagundua ndo unalia. Yanatesa mapenzi, yanauma mapenzi. Unasemaje wewe? Ni boyfriend wangu na ni wa muda mrefu sana. Na sijui hata mahusiano yenu yalianza muda gani. Nakuja tu kushtukia mna mahusiano, na nilijaribu kuongea na Twizy kuhusu hili swala. Nilitamani akwambie ukweli muda mrefu sana, lakini alikuwa anashindwa.
Na hata mimi ujio wangu hapa sikufahamu kama ana mahusiano na wewe. Nilikuja kufahamu baadaye sana. Nilitamani nikwambie ukweli, ila nilikuwa sijui wapi mlipoanzia. Mwisho wa mchezo ndio ukawa hivi. Ina maana nayosikia nje kuhusu wewe na Tuzi mna mahusiano ni kweli? Binti, usinitanie. Na sijaje hapa kufanya masiala na wewe. Ina maana hili jambo ni serious? Pole sana Melanie, lakini huo ndio ukweli na inabidi upokee. Kama jinsi ambavyo unaumia wewe sasa hivi, ndio mimi nilikuwa najisikia mlivyokuwa mnakisi na kushikana ovyo mbele yangu. Labda tadhari ungechukua kuliko jilimbikizia machungu, moyo wako kaumia bure. Ama ungejua ulo naye ana second choice, anakudanganya, yupo nawe kwa sababu tu. Pole sana dada, ndo hivyo. Hivi mme wangu, vipi kuhusiana na ule ujauzito uliompatia yule binti, umefikia wapi? Usio na hofu mke wangu. Ule binti kwa sasa sina hata mahusiano naye yote yale. Na kuhusu ile mimba, sio ya kwangu. Sio ya kwako? Ina maana yule binti amekuwa chizi sasa. Kawapita wanaume wote huko mtaani aje akufuate wewe mme wangu, si ndio? Umemtoa akili mwenzako eh? Ule ujauzito ni wa kwako. Alipata wapi ujasiri wa kuja hadi hapa nyumbani? Na hapa nyumbani amepajuaje? Mimi nachotaka kujua ni wewe na ule binti mmefikia wapi? Nikutoa wasiwasi mke wangu. Ule binti hakuwa na mimba. Na kama unavyojua wanawake wa mjini, ndio maana kaona anisingizie mimi mimba ili niwe kitega uchumi chake. Tena huyu binti hana adabu kabisa. Ananiharibia mimi jina mtaani pamoja na kwako mke wangu. Nikuahidi, yule binti mke wangu hutokuja kumuona tena hapa nyumbani. Sawa mme wangu, nimekuelewa. Kama hayo unaosema yanatoka ndani ya moyo wako, mimi ni nani nipinge? Nimekuelewa kwa hilo. Ila sitaki tena kuona jambo kama hili linajirudia. Usijali mke wangu, mimi ni wako tu. Boss lady. Bina wewe boss lady. Karibu kipenzi. Asante sana Hane. Vipi lakini umeshindaje? Mimi niko poa, sijui ulipotoka. Mimi kila kitu kinaenda vizuri. Na kila kitu kinaenda vizuri. Sijui wewe hapa nyumbani. Mbona umepoa hivyo? Amna. Leo alikuja mwanamke wako hapa. Akakuulizia. Nikamwambia umetoka. Basi kama alikuja atakuwa na jambo la msingi sana nataka kuliongea tena. Usiwaze sawa eh? Nikiona naye nitaongea naye kama jinsi tulivyokuwa tumeongea. Yaani bado mnataka mkutane? Wewe unapenda kunikwaza. Yaani unataka kila siku unaniharibia mood yangu ya siku kweli? Babe. Sema kaja. Kama kaja mpaka hapa maana yake anataka kuongea, lazima nimsikilize. Au unajua nafikiria nini? Eti. Na hata hivyo kuhusiana na swala letu lile, lazima tulimalize yeye akiwepo. Kwa hiyo kweli, safari hujanidanganya unaenda kuachana naye serious? Siwezi kumwacha yule mwanamke mimi. Yaani mimi niache hela kaishi maisha magumu.
Dadi, unasemaje? Nakutania. Muone kwanza. Sijali, nitamwacha yule mwanamke na maisha yetu yataanza upya. Najivunia sana ya kipenzi changu. Mimi najivunia zaidi. Mungu kanipa mwanamke mrembo mwenye kila sifa. Vipi chakula tayari? Tena ulivyonifurahisha jana. Nimepika chakula hicho. Chakula gani sasa? Tutakikuta mezani. Basi twende tukale, nasikia njaa sana. Sawa. Haya. Deka, deka. Nisikize kwa makini. Kama shida ni mtoto ndo anafanya kukutana na mke wangu, naomba mchukue mtoto wako na ukae naye. Alafu kuanzia hapo, sitaki tena kukuona na mke wangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Mwanangu, unapigwa za kimeyusho sana. Wewe unajua kama yule mwanamke nimezaa naye? Au mimi sipaswi kuwasiliana na mtoto wangu? Wewe vipi wewe? Yaani unaongea vitu ambavyo hata havipo kabisa. Unachukulia poa, si ndio? Uendelee kuchukulia poa hivyo hivyo. Alafu kesho usije ukasema kama sikukwambia. Tambua kila kitu ambacho nakifanya mimi nakifahamu mwanangu. Alafu kwa akili zenu mnanichukulia mimi bwege kwamba siwezi kuelewa, si ndio? Alafu mimi nakushangaa wewe mzee. Yule mwanamke si ulimwacha wewe? Alikuwa chokolao huko mtaani, anavaa nguo chafu ajui kupendeza yule mwanamke. Lakini leo kapendeza na ishi nyumbani kwangu na chukula baridi yani. Unajifanya kujirudisha, si ndio? Mwanangu, mimi nagalamika hapa, natumia pesa unajua. Alafu mwanangu unachukua kawaida tu yani. Nakupa honyo. Kaa mbali na mwanamke wangu. Kwa sababu nampenda kuliko chochote kile. Nadhani tumeelewana. Usinifokee wewe. Kumbuka yule mwanamke nimezaa naye. Yule ni mzazi mwenzangu. Alafu kama ulikuwa unataka shida kama hizi, kwa nini ulioa singomaza? Mimi nitaendelea kukutana naye kwa sababu ya mtoto wangu. Mzee, mimi nimeshaongea. Ili kesho na kesho kutwa usije kunilaumu. Endelea na tabia yako. Huyu vipi? Yule ni mwanamke nimezaa naye. Nikikutana naye napasha kipolo vizuri tu. Wala sumbui. Na niambii chochote. Alafu mwanamke unakaa naye, unakuwa naye wivu wa nini? Shamba nini? Twizy, kuna muda nilikuja hapa na nilibahatika kuongea na Mai. Kuna taarifa ambazo nilizipata, sikutaka kuamini. Na kwa sababu mimi nakupenda wewe na ninakuamini, hivyo nilitaka nije niongee na wewe mwenyewe unithibitishie. Kuna kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na Mai? Ina maana Mai kashakwambia? Ndiyo, lakini sikutaka kulikubali hilo kwa sababu nakuamini sana. Samahani sana Rozi. Sikukwambia hili swala kabla, lakini kiukweli kabla sijakuwa na wewe nilikuwa na mahusiano na Mai. Nilipata wakati mgumu sana kutokana na mahusiano yetu yalianzia sehemu gani. Kwa hiyo nikajikuta nashinda kukuambia kutokana na jinsi ambavyo ulizielezea hisia zako. Mai ni mpenzi wangu. Huo ndio kweli. Natamani ungelijua hata theluthi mawazo yangu ninavyokuwazia wewe. I'm sorry. Hivi Twizy, unafahamu mimi nakupenda kwa kiasi gani? Unajua nimesacrifice maisha yangu kwa kiasi gani Twizy? Kwa nini ukusema hilo mapema? Kwa nini uliniaminisha kama unanipenda Twizy? Ina maana ulikuwa unacheza na hisia zangu? No. Unajua changamoto ya watu wengi, tumekuwa tukianzisha mahusiano bila kutaka kujua background ya watu wengine. Ulikuja ukanielezea hisia zako kwamba unanipenda, umevutiwa na mimi, lakini hukutaka kujua kwamba na maisha gani. Je, nishakuwa na mpenzi? Nimeoa?
na the way ambavyo ulionyesha hisia zako nikaona nisikudisappoint dada. Ila kiukweli Mai nilikuwa naye muda mrefu sana. Naomba nisamehe sana Melanie. Nampenda sana Mai. Na nilikuwa nishapanga naye vitu vingi sana. Kwa hiyo siwezi kukudanganya kwamba labda naweza nikamwacha ili niweze kuwa na wewe. Sote mbinu za kivita nishatumia, ila bado tu ninaona maseke. Numia punda nikikamua, huko kirusha mateke. Na waza labda kwenye dunia, mbele tu nije niteseke. Matatizo debe kunia, na bado yeye anitese. Yanauma mapenzi. Topela mapenzi alikwe pegi, nimeshazama na endo jegi. Yendo wala yataniua, uwai atauchukua kabisa kwake, shafunga break. Ninavyompenda hapendeki, baba mapenzi atayajua, na mimi ndo namsumbua. Sote mbinu za kivita nishatumia, ila bado tu ninaona maseke. Numia punda nikikamua, huko kirusha mateke. Na waza labda kwenye dunia, mbele tu nije niteseke. Matatizo debe kunia, na bado yeye anitese. Yanauma mapenzi, unapopenda na upendi. Yanaumiza kishenzi, ukiyafosi mapenzi haya.